What's poppin', what's poppin', it's your boy Viva, the boy Vanni Scacca de Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanni Scacca. Katika video reaction, all the way from 255. You know what? Anaitwa Jukes kama Jukes, nyimbo anaitwa Sio Mbaya. All the way from African Boy. You know what? African Boy. Anakuambia Jukes nyimbo inaitwa Sio Mbaya. Unyamo zwingi. Nyimbo ya mwisho ya Jukes ilikuwa pamoja na mawasama fulani kipindi kile cha corona na covid fulani. Ila final ametoa nyimbo inaitwa Sio Mbaya. It's Viva the Boy Vanni Scacca de Souza. Usisahau subscribe hapo chini kwenye red button, turn on notification. You know what? Come check Jukes. Tuone unyamo zgani. Unajua zile sauti zake zile. Unyamo zwingi mzee. Si chukua phone zangu hapa tukasikie njia za Jukes kama Jukes. Viva the Boy Vanni Scacca de Souza. Ni DM katika Instagram na niambie you Man, I'm so excited. So you gonna eat your Maya na ongelea nini? Maybe kamwimbia Vanessa. Maybe kamwimbia Vanessa. I don't know, man. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? I don't know. Ulisikia wapi? I say I don't know. Let's go now. Unyamwes. Katulia mzee. 7 months later. Why 7 months later? Let's go. Let's go. Kona kona kwa nini ujipe kara mama mimi najua unachotaka we unachowazaga usikie sauti kwanza hiyo eti mimi najua unachotaka we kudada de najua unachotaka we unachowazaga hata mimi napitia ila tunachikaza na siwezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. Anakuambia hawezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. You know what? I like it, man. Okay. I like it. Na siwezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. Machoni mwako naona loneliness. Eti machoni mwako naona loneliness. You know what? I like it, man. Pretty face. Machoni mwako naona loneliness. Siwezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. Machoni mwako kuna loneliness. Ah, we. Mustezo njia kwanza zopita ti. Lonely. Ah, we, man. Unyamwezi mwingi flani vijuksi mbaya bwana. Anatisha sana mjia. Unyamwezi mwingi kwanza. Unyamwezi kama wote mzee. You know what? Tukae fresh kabisa tumsikize juksi. Machoni mwako kuna loneliness. Lonely. Najua kuna vingi we usemi. Mwako mimi so mbaya. Tunajua kuna vingi we usemi kwangu mimi sio mbaya. You know what? Najua kuna vingi we usemi kwangu mimi sio mbaya. So jina la nyimbo limetoka kwenye mstari huo kwamba hiyo sio mbaya imetoka hapo kumbe. Unyamwezi mwingi sana nimemind sana. Bonga video nyimbo zake classic sauti kali ya Jux. Unyamwezi mwingi fry. Just call me. Kwangu mimi sio mbaya. Nipigie. Kwangu mimi sio mbaya. Mama mimi. Kwangu mimi sio mbaya. Nieleze. Nieleze. Hatari sana mzee. Msikia kwa nieleze na vimbo hiyo. Nieleze. Nieleze. Kuna mazuri mengi umefanya.
kutangaza ubaya. Kuna mazuri mengi nimefanya, sito kusemea ubaya. Please let me know. Sijui kweli soma igizo. Just let me know, man. Nijue kwamba soma igizo. You know what? Nyamwezi mwingi sana. Yuksi ana njia zake ambazo anapita mwenyewe, ana R&B zake ambazo anapita mwenyewe, yani anaimba ni mwenyewe na njia zake mwenyewe. You know what? Nyamwezi mwingi aitwa African Boy Ray Go, man. Kiso, let me know. Labda we misina tatizo. Tatizo. Siwezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. Nimependa sana mstari kwa best friends kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. You know what? I like it, man. I like it. You know what? Viva the boy Van Second Soul Rega, man. You know what? I like you, man. Ah, man, I like it, man. Jamaa ameua mzee. Unyamwezi mwingi. Taratibu ile. Anabi fani ya kuchiri flani hivi. Eti kwako mimi si mbaya. Unyamwezi mwingi wewe. Man. Chaki kwanza katulia na mtoto pale mzee. Afu mixa kitaulo flani vicha kinyamwezi. Afu anapitia pitia flani kitabu hivi. Unyamwezi mwingi. Ila sio mbaya. Hey. Yani mkiwangalia yule demu kwanza, macho yake hayapo kwenye kitabu, anaona kama Jukes anapoteza muda. Kuna kitu demu anataka anaonekana. Cheki macho yake. Hayaangalii kwenye kitabu, anaona kama mzee, man, hebu maliza kwanza kwa kitabu tukaamshe popo. Ndio mambo haya. I'm telling you, man. It's a bad scare kind of songs. Eke mtabiri flani hivi. Muona mtoto haya. Kukini I like it, man. Ah. Souza, video kali, quality kali, idea nzuri flani. Vinamona Noeli kama Noeli, mzee fashionista moja mkali kabisa. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Here's another. Nyamwezi ya mulia fuchukua demu wako, chagua chombo wapo. Toa weo. Hatari sana. Director Ivan kama Ivan, nyamwezi mwingi sana mzee. Director Ivan na reactor ni Vanis Kaka. You know what? Hatari sana. African boy ndo chata, anakuambia best in the true throne. Hit a viva the boy, Vanis Kaka Nisoza, alikuwa Juma Jukes kama Jukes. African boy anakuambia sio mbaya. Nyamwezi mwingi sana kama nyinyi mwenyewe mlisema ni true story flani hivi. So sio inahusika na nini au inahusika na mahusiano yake na Vanessa? Ulisikia wapi? I don't know, man. Au sio mimi nimemind to video kali, nyimbo kali, chorus moja kali. Nyama sana. Tago mimi sio mbaya. Oh my god. Wow! You know what? Viva the boy Van Second Souza, usahau subscribe hapo chini kwenye bread butter. Turn on notification unakuwa kwanza kupata reaction kali. You know what? Until next time, Van Second Souza alikuwa Juma Jukes African boy. You know what? Nyamwezi mwingi. Until next time, you know what? I'm out.